Naamini umewahi kujiuliza sana kwa nini baadhi ya watu wanafanikiwa kifedha huku wengine wakiendelea kubaki katika mzunguko wa madeni na umaskini, licha ya kufanya kazi kwa bidii kila siku. Video hii itakufumbua macho. Leo nitakushirikisha mawazo 6 yenye nguvu kutoka kwenye kitabu cha Rich Dad Poor Dad, kitabu ambacho kimenisaidia mimi binafsi kuelewa siri za mafanikio ya kifedha ambazo hazifundishwi shuleni. Kama ungepata maarifa haya ukiwa na umri mdogo, maisha yako yangekuwa tofauti kabisa. Usikose hata sekunde moja ya video hii, kwa sababu ikiwa hutaiangalia, utakuwa umepitwa na moja ya maarifa muhimu zaidi ya kifedha katika maisha yako. Muhtasari wa kitabu. Mwandishi wa kitabu hiki ni Robert Kiyosaki. Anasema alikuwa na baba wawili. Mmoja alikuwa baba yake wa kumzaa, ambaye ni msomi mwenye shahada ya uzamivu na mhadhiri wa chuo kikuu. Baba wa pili alikuwa baba wa rafiki yake kipenzi, ambaye hakuwa hata amemaliza shule ya sekondari, lakini alijifunza kila kitu kuhusu fedha kwa vitendo maishani. Mwanzoni, baba wote wawili walikuwa wanapata kipato kizuri kabisa. Lakini walipofariki dunia, mmoja alifariki akiwa mmoja wa matajiri wakubwa huko Hawaii na aliacha mamilioni kwa familia yake. Wakati mwingine aliacha madeni na kodi ambazo hazijalipwa. Wengi katika sisi tunaishia kwenye hili kundi la pili. Kiyosaki anasema kuwa kupata pesa ni sayansi, lakini haifundishwi mashuleni. Shule zinatufundisha jinsi ya kuwa wafanyakazi na kujenga taaluma ya kuajiriwa. Na kwa sababu hiyo, wazazi wengi huwafundisha watoto wao njia hizo hizo ambazo kwa kawaida hupelekea kuwa wafanyakazi. Ikiwa umetokea katika familia ya kipato cha kati au cha chini, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba wazazi wako walikufundisha njia ya kuelekea katika umaskini. Lakini si kwa sababu hawakupendi au hawakutaki ufaulu, bali kwa sababu hawakupata hii elimu ya fedha. Walikuwa wamepokea maarifa yaliyozeeka na walikupitishia maarifa hayo na wewe. Umaskini umekuwa kama urithi na kurithishana kama vile vinasaba tu. Wazazi wake walimshauri asome kwa bidii sana, apate diploma na apate kazi ya kudumu. Lakini alipoanza kusoma kitabu kama hiki, aligundua kuwa alipata maarifa zaidi kupitia vitabu hivyo kuliko maisha yake aliyosoma vyuoni. Anashauri vijana na watu waliotoka kwenye familia za kipato cha kati na cha chini kusoma kitabu kama hiki mapema iwezekanavyo. Tujifunze pamoja nami mafunzo 6 kutoka kwenye kitabu cha Rich Dad Poor Dad. Namba 1. Umuhimu wa elimu ya kifedha na tofauti kati ya asset na liability. Kuelewa tofauti hii ni step kubwa sana ya kujenga utajiri wako. Asset ni kitu chochote kinachoweka pesa mfukoni, wakati liability ni kitu kinachotoa pesa mfukoni. Mfano, gari linalokuletea mapato kila mwezi ni asset, lakini gari linalokugharimu matengenezo kila mwezi ni liability. Mifano ya asset ni kama nyumba za kupangisha, hisa na madini ya thamani. Lakini mifano ya liability ni nyumba unayoishi, simu au gari la matumizi binafsi. Watu matajiri huwekeza kwenye asset, wakati watu maskini hununua liability na kuzingatia mishahara yao. Matajiri huwekeza katika kampuni kama Apple kwa kununua hisa, wakati maskini hununua iPhone. Hisa huongezeka thamani, lakini simu hupungua thamani mara tu unapoitoa dukani. Kuongeza asset zako ni kama tu kupanda mti. Unahitaji kuukuzia kwa miaka mingi, ukimwagilia na kuutunza hadi mizizi yake iwe imara vya kutosha, kutoa kivuli na kuzaa matunda utakayofurahia baadaye. Lakini kwa bahati mbaya, watu wengi wanataka kuwa matajiri haraka bila kujifunza kuhusu pesa na jinsi zinafanya kazi. Hali hiyo ni sawa na kujenga jengo refu kama ghorofa la juu bila ya msingi imara au bila ya msingi kabisa. Na ndio maana unaona watu wengi wanapata pesa nyingi sana, lakini baada ya miaka michache wanapoteza kila kitu walichokuwa nacho. Hapa sikushauri usinunue simu au nyumba, hapana, ila panga mikakati ili isiwe mzigo kwako juu ya kutoa pesa yako mfukoni. Funzo la pili. Matajiri hawafanyi kazi kwa ajili ya pesa,
pesa hufanya kazi kwa ajili yao. Katika umri mdogo sana, Robert Kiyosaki alipata mshirika wake wa kwanza wa kibiashara ambaye alikuwa rafiki yake wa shule aitwaye Mike. Wote wawili walianza kufanya kazi kwa ajili ya baba tajiri ambaye aliwafundisha somo muhimu sana. Matajiri hawahangaiki kufanya kazi kwa bidii ili kupata pesa, ila pesa yao ndio inayofanya kazi kwa bidii kwa ajili yao. Watu matajiri hutumia akili zao kutafuta mbinu za kuhakikisha kuwa kila senti au kila shilingi walioipata inawafanyia kazi mfululizo masaa 24 kwa siku 7 kwa wiki. Katika mtazamo wa mtu tajiri, kila hela anayopata huwa kama mfanyakazi mdogo ambaye anatakiwa kwenda kuleta hela nyingine. Hii inamaanisha pesa inazalisha pesa nyingine, na hivyo ndivyo wanavyotengeneza utajiri. Somo hili pia nililifundisha kwenye kitabu cha The Richest Man in Babylon. Kama haujawahi kuiona, hakikisha unabonyeza linki hapo juu ili uisome, nayo pia itakusaidia sana. Kwa upande mwingine, watu masikini na wa tabaka la kati huendeshwa kwa hofu au tamaa. Wanaogopa kushindwa kulipa bili zao, hivyo hufanya kazi kwa bidii zaidi ili kupata kipato cha kujikimu. Lakini wanapopata ongezeko la kipato, tamaa huanza kufanya kazi. Huanza kutumia pesa hizo hizo kununua vitu visivyo vya lazima kama magari ya kifahari, nyumba kubwa zaidi, TV kubwa zaidi na mengineyo, ambayo kwa hakika ni mzigo badala ya kuwa asset. Kwa sababu ya hofu na tamaa hizo, wengi wao hawataki kuwekeza pesa zao kwa fursa mpya, kwa sababu wanaogopa kupoteza pesa hizo. Kwa mfano, badala ya kuwekeza katika mradi mpya au kujifunza ujuzi mpya, mtu anachagua kununua TV nyingine kubwa hata kama tayari ana moja inafanya kazi vizuri. Tofauti ni kwamba mtu tajiri huamua kuwekeza pesa zake hata kama kuna hatari, kwa sababu anajua kwamba hata akipoteza kila kitu, bado atajifunza kitu kipya, na maarifa hayo yatakuwa rasilimali ya thamani sana kwa uwekezaji wake wa baadaye. Kwa upande mwingine, TV kubwa inapoteza thamani yake ndani ya miezi michache tu, na mwisho wa siku utapoteza pesa zako vile vile bila kujifunza chochote kipya. Hiyo ndio hasara ya kweli. Namba 3, uelewa wa kodi, uhasibu na sheria. Kwa mujibu wa Kiyosaki, kupata pesa nyingi hakutatui matatizo ya kifedha. Kujifunza jinsi ya kuzihifadhi fedha baada ya kuzipata ndiko kunatatua matatizo hayo. Kwa mfano, mtu tajiri akipata $100,000 anaweza kuzihifadhi zote. Lakini mtu maskini au kipato cha kati akipata pesa kiasi hicho hicho cha pesa, anakatwa kodi kubwa ya kati ya 30% hadi 40%. Hivyo anapoteza sehemu kubwa ya kipato chake, au kufanya matumizi ambayo siyo ya lazima yanayompelekea kutumia kiasi kikubwa cha pesa hiyo. Kiyosaki anaeleza kuwa mwanzoni mwa historia hakukuwa na kodi, lakini serikali zikaamua kuanzisha kodi kwa lengo la kuadhibu matajiri na kuzigawa pesa zao kwa maskini. Serikali zilichukua mtazamo wa Robin Hood, kumnyang'anya tajiri ampe maskini, na watu waliunga mkono wazo hilo. Lakini matajiri walikuwa werevu sana, wakatafuta njia halali tu za kuepuka kulipa kodi. Tofauti kubwa moja ni hii: watu wa kipato cha kati na maskini hupata pesa, wanalipa kodi, halafu ndio wanatumia kilichobaki. Lakini matajiri hupata pesa, wanatumia kwanza kila wanachoweza, halafu wanalipa kodi kwa kile kilichobaki. Kwa hiyo matajiri wanatumia uelewa wao wa sheria za kifedha, uhasibu na kodi kuhakikisha pesa yao inaendelea kuwa mikononi mwao badala ya kupelekwa serikalini kupitia kodi kubwa. Je, wewe utaifanya hili? Somo la 4, matajiri huvumbua pesa. Mwandishi anasema kwamba kila mtu amezaliwa na kipaji, lakini kipaji hicho huzima kwa sababu ya kujionea mashaka mwenyewe na hofu. Anaeleza kwamba si lazima watu walioelimika sana au werevu kiakili ndio hupiga hatua mbele kimaisha, bali ni wale waliojasiri na wanaopenda kuchukua hatua kwa ujasiri hata kama kuna hatari.
Watu wengi hupata pesa nyingi, lakini bado hawapigi hatua kifedha, kwa sababu wanapoteza fursa nyingi zinazowajia kwa sababu ya uoga na mashaka. Badala ya kuchangamkia fursa, wengi wao hukaa tu wakisubiri bahati iwafikie. Mwandishi anasisitiza kwamba watu hujiumbia bahati wenyewe, hawapaswi kuisubiri. Na pia anasisitiza kuwa pesa nayo ni kitu cha kuumbwa, haipaswi kusubiriwa au kuumbwa bahati. Ni lazima mtu ajifunze kuibuni pesa kupitia ubunifu, ujasiri na kuchukua hatua. Kumbuka kwamba funzo hili pia liliwahi kutoka kwenye kitabu cha Richest Man in Babylon. Hakikisha unafollow ili kwenda kuiangalia video hii. Itakufunza msingi mzima wa kutengeneza pesa ilhali huna kazi. Funzo namba 5. Usiogope kushindwa. Kushindwa ni sehemu ya mafanikio. Watu wengi wanaogopa kuanzisha biashara kwa sababu ya kuogopa kushindwa, lakini mafanikio yanahitaji kushindwa mara kadhaa ili ujifunze. Kama unataka kufanikiwa kifedha, jifunze kutoka kwa makosa yako. Kama vile mazoezi ya kupata mwili mzuri yanavyohitaji uvumilivu na mabadiliko, ndivyo inavyotakiwa katika hali yako ya kifedha. Robert pia aliwahi kusema, washindi hawaogopi kushindwa, lakini wanaoshindwa huwa wanaogopa. Kushindwa ni sehemu ya mchakato wa mafanikio. Watu wanaoepuka kushindwa pia hujiepusha na mafanikio. Katika sura hii, Kiyosaki anasisitiza kuwa watu wengi wenye akili na elimu nzuri wanaogopa kufanya makosa, jambo ambalo huwazuia kufanikisha ndoto zao. Anasema kuwa matajiri si kwamba hawakosei, wanajaribu, wanakosea na wanajifunza haraka kuliko wengine. Mfano wa maisha: ukishindwa kwenye biashara, hilo ni darasa. Usitumie muda mwingi kujilaumu. Tumia muda huo kujifunza kilichokwenda vibaya na kujirekebisha. Namba 6. Fanya kazi ili ujifunze, sio kwa ajili ya pesa tu. Kiyosaki anasema kwamba baba yake maskini alikuwa mtu mwenye akili sana, mwenye elimu nzuri, na alifanya kazi kwa ajili ya mshahara kwa sababu kwake usalama wa kazi ulikuwa kila kitu. Lakini baba tajiri aligeuka kuwa milionea kwa kufanya kazi ili ajifunze, sio kupata mshahara tu. Mwandishi anashauri vijana watafute kazi ambazo zitawafundisha mambo mapya kabisa kuliko zile zitakazowapa pesa nyingi, hasa kwenye maeneo kama uuzaji, mawasiliano, masoko, uhasibu na uongozi. Wakati wa mahojiano yake na mwandishi wa habari, Kiyosaki alijifunza kuwa mwandishi huyo alitamani kuwa mwandishi anayeuza vitabu kwa wingi. Aliona ana kipaji kikubwa cha kuandika na akamhimiza aendelee kukifuatilia. Lakini alipomshauri achukue kozi ya uuzaji ambayo ni sales course ili ajifunze kujiuza mwenyewe, mwandishi huyo alikasirika. Alijibu kwa hasira, nina shahada ya uzamili katika fasihi ya Kiingereza. Kwa nini nijifunze kuuza kama muuzaji wa bidhaa? Mimi ni mtaalamu, nilikwenda shule kujiandaa kuwa mtaalamu, si kuwa muuzaji. Na wachukia wauzaji wote wanaotaka pesa tu. Alikusanya vitu vyake na kuondoka. Kiyosaki kwa upole alimwambia kwamba yeye ni best selling author, sio best writing author. Kauli hiyo ilimkera zaidi na mahojiano yakakatika. Duniani kuna watu wengi wenye vipaji na elimu kubwa kama madaktari, wanasheria, madaktari wa meno na kadhalika, lakini bado wanahangaika kifedha. Mshauri mmoja wa biashara alisema, watu hawa wako mbali hatua moja tu, ujuzi mmoja tu kutoka kwenye utajiri mkubwa. Kama mtu ataunganisha kipaji chake na ujuzi wake wa kifedha, uhasibu, uwekezaji, masoko au sheria, anaweza kufikia utajiri mkubwa sana. Kama yule mwandishi wa habari angeajiriwa kwenye kampuni ya matangazo ili ajifunze kuuza, basi angeweza kutumia kipaji chake cha uandishi kuanzisha biashara kubwa ya mafanikio. Baba tajiri alisema, unapaswa kujua kidogo kuhusu mambo mengi. Shuleni na kazini tunafundishwa kujikita kwenye jambo moja tu. Wanaopewa vyeo kazini ni wale walio na ujuzi wa kina kwenye eneo moja. Lakini baba tajiri alisisitiza kinyume chake.
Ndio maana kwa miaka mingi Robert alikuwa anafanya kazi sehemu mbalimbali ndani ya kampuni ya baba tajiri. Alitegemewa kuhudhuria mikutano ya wanasheria, mabenki na wahasibu. Kwa baba tajiri ilikuwa muhimu sana kwa Robert kuelewa kila hatua ya kujenga himaya ya kifedha. Watu wanaoepuka kushindwa pia hujiepusha na mafanikio. Wengi hushindwa kufanikiwa kwa sababu wanaogopa kushindwa. Kama tutazingatia jinsi binadamu hujifunza, ni kupitia makosa. Tunajifunza kutembea kwa kuanguka. Tusingeanguka, tusingeweza kutembea. Hali ni hiyo hiyo kwenye kujifunza kuendesha baskeli au kufikia utajiri. Kushindwa ni sehemu ya mchakato mafanikio. Alisema pia, ninaangalia mchezo wangu wa pesa kama mchezo wangu wa tennis. Ninacheza kwa bidii, nafanya makosa, narekebisha, nafanya tena makosa, narekebisha tena, hadi nawazidi. Na hata nikishindwa, nampa mkono mpinzani wangu, natabasamu, nasema tuonane Jumamosi ijayo. Anasema anawajua watu wengi waliowahi kujaribu kuanzisha biashara zao, lakini walishindwa baada ya majaribio 3 au 4, wakaachana nayo kabisa. Inanishangaza sana kuona jinsi watu wanavyotarajia kufanikiwa kwa kujaribu mara chache tu. Kuachana na biashara baada ya kushindwa mara chache ni kama kuanza mazoezi ya mwili, halafu baada ya siku 3 uacha kwa sababu hujaona matokeo. Ukitaka kuwa na mwili imara lazima uwe mwenye nidhamu. Lazima ubadili ratiba ya mazoezi kama haifanyi kazi. Lazima ujaribu mlo tofauti. Lazima ujaribu mkufunzi tofauti hadi upate anaendana na mahitaji yako. Lakini watu hawatumii mtazamo huo kwenye fedha. Matajiri wa muda mrefu hujenga nguzo za asset kwanza. Baada ya hapo, kipato kinachotokana na mali hizo ndicho kinawainua vitu vya anasa. Watu wa kipato cha kati na maskini hununua vitu vya anasa kwa kutumia jasho lao na muda wao. Kwa mfano, tajiri akitaka kununua gari ya kifahari, hanunui moja kwa moja. Anaanza kwa kununua biashara au mali isiyohamishika kama real estate. Na kama mali hizo zitaleta kipato kizuri, basi hutumia kipato hicho kununua gari. Wao huweka mali mbele, anasa baadaye. Ikiwa ungependa kuboresha maarifa yako ya kifedha, Kiyosaki pia ana vitabu vingine viwili, Increasing Your Financial IQ na Cash Flow Quadrant. Nitakusogezea video hizi zitakapokuwa tayari nimeziandaa. Asante kwa kutazama. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kujifunza zaidi.